Mtazamaji wa Master TZ, leo tumepata habari kutoka kwa waziri wa fedha Mwigulu Nchemba, ambapo ameandika mambo mazito sana kwenye mtandao wa kijamii ukimhusisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na kama unavyotambua, ni mambo mengi yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii yakimhusu Mheshimiwa Rais kutokana na wale watu ambao wanamtukana, wanakejeli kazi zake, lakini zaidi wanafikiri hajafanya kitu chochote kile. Na Mwigulu Nchemba ameandika mazito sana kupitia mtandao wake wa Twitter. Kabla ya kusomea hayo mambo, naomba nikusomee statement moja aliyoandika, akasema: "Halafu wapo wapumbavu wanataka tuaje kazi hizi kubwa, tuanze kujadili upumbavu wao. Hatutaruhusu upumbavu kuwa ajenda ya kitaifa, wala hatutaruhusu upumbavu kufifisha kazi nzuri na kubwa hizi za mama." Basi hiyo ni statement aliyokuwa ameandika, lakini mambo hayo ambayo amesema mama ameyafanya kwa wakati kaumu yake ni kama yafuatayo. Moja, bajeti ya TARURA ilikuwa bilioni 2 kwa mwaka, ambayo kwa mwaka mitatu ni kama ni sawa na bilioni 600. Kutoka 2021 mama akaiongeza kutoka bilioni 600 hadi trilioni 1.4, sawa na trilioni 4.2 kwa miaka mitatu. Zimeenda kujenga barabara na madaraja mpaka vijijini. Mama alikuta tu na MRI moja na CT scan 2 toka tupate uhuru. Wagonjwa mikoa yote walilazimika kwenda Dar es Salaam kupata huduma hizo. Ndani ya miaka mitatu wameweka MRI kila hospitali ya kanda na rufaa na CT scan kila hospitali ya mkoa. Mama anajali uhai wa Tanzania. Bajeti ya kilimo ilikuwa takriban bilioni 200 sawa na bilioni 600 kwa miaka mitatu. Mama ameiongeza hadi trilioni 1 kwa mwaka, ni sawa na trilioni 3 kwa miaka mitatu. Miradi ya umwagiliaji imetapakaa vijijini, akaweka ruzuku za pembejeo kuwapunguzia mzigo wa kulima. Amewainua wasio na kipato na kupunguza ugumu wa maisha kwa Watanzania. 4. Mama ameongeza bajeti ya elimu kwa kuweka elimu bila ada kidato cha 5 na cha 6, vyuo vya ufundi, mkopo ya elimu ya kati, vyuo vya kati, na kuongeza idadi zaidi ya wanafunzi 70,000 waliokosa mikopo kwa miaka mitatu. Mama anajali Tanzania ya kesho. 5. Mama amekamilisha miradi yote ya kimataifa ya kimkakati na kuanzisha mipya. Bwawa la Nyerere alikuta liko 37%, kimsingi lilikuwa linaanza tu. Sasa limekamilika sasa zaidi ya 97%. Limeanza kutumika, ndio maana mgao wa umeme haupo tena. Meipokea SGR ikiwa ndio inaanza. Sasa hivi kipande cha Dar es Salaam mpaka Dodoma kimekamilika kwa zaidi ya 97%, na wakandarasi wako kazini vipande vya Dodoma, Tabora mpaka Mwanza, na Dodoma, Tabora mpaka Burundi. Mtazamaji wetu wa Master TZ, hayo ndiyo alikuwa ameandika waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Amesisitiza kwamba tatizo la mgao wa umeme haupo tena. Kama ulikuwa bado ya subscribe, basi unaweza ukasubscribe kupitia hicho kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, na utakuwa kwanza kabisa kupata taarifa kutoka Master TZ Online TV.